ili kuende na mwenendo wake na mafundisho yake na maagizo yake. Nimesimama nilikuwa na ugeni hapa, tulikuwa na ugeni siku mbili tatu wa amiri wa baraza kuu la jumuiya na taasisi za Kiislamu. Alisimama kuhuri ya juzi, alizungumza jambo muhimu sana. Nimeona juma hii ya leo nilikumbushe kwa waumini, tunaenda kusema waraka, na haya ni mahimizo ya nchi za magharibi, yanaleta kwenye nchi zetu za Afrika, wanajaribu kupita maeneo mbalimbali kwa kada mbalimbali, kwa watu waliojiajiri na kuajiriwa, kutafuta maoni ya kuzungumzia haki ya binadamu, haki ya binadamu na awe na uhuru yeye mwanadamu wa kuamua anavyotaka. Kwa hiyo kale atakumbusha jambo la muhimu, na tunatoka lakini hatari awakeshaa kuuliza wanisemaje na kadhalika. Lakini jambo hili baya la uhuru wa binadamu, ajenda ya nchi za magharibi ni kumfanya mwanadamu, jambo hili likipita, wakichukua maoni mbalimbali katika dunia nchi za Afrika na kadhalika, likipita itakuwa ni mtihani. Lengo ni kwamba akikishapewa mwanadamu haki yake, basi kuwe na ruhusa ya mwanamume kumwoa mwanamume mwenzie, na ama mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Na hiyo nzuri, hili ni jambo la hatari. Na mkumbuka mimi Bwana Mkapa, rais wa awamu ya tatu ya nchi hii, Mungu atajua cha kulipa hayati Mkapa. Mungu atajua cha kulipa huko alikuwa hera. Narudi katika Uislamu, wala kumfi rasulillahi uswatul hasana. Abijahad ama Abu Jahad alifurahi siku alozaliwa Mtume Alfajiri ya Jumatatu, maana ilikuwa na sababu. Abu Jahad alifurahia mazazi ya Mtume siku alozaliwa Alfajiri ya nini? Jumatatu. Kwa hiyo kila inapofika Jumatatu, Abu Jahad yule mwenye agamu anapunguziwa. Kwa nini? Kwa kufurahi kuzaliwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina ile hikma. Na Bwana Mkapa kule alikuwa hera, wakati wa utawala wake ilikuja meli, tutasema kumbuka ya ileweka . Ilikula meli, ilikuja meli ya Wasenge. Ilikuja meli ya Wasenge, kapiga kambi kule za salama. Bwana Mkapa akasema marufuku wale Wasenge kushuka katika nchi yangu kule walipogeuze. Na hiyo nzuri. Haya ndio mashirikisho ya nchi za magharibi. Wale wangeruhusiwa kuja katika ardhi hii, madhara yake leo ilikuwa makubwa sana. Hili wakati wa Mkapa kwa leo. Waislamu na leo nzuri. Sasa jambo hili bado wanataka maandamo, wanashirikizwa nalo, na ni jambo la hatari, jambo la laana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man laana Allahu man amila bi'amali qaumi Luti, amelaaniwa yule ambaye atafanya tendo la Luti waliofanya watu wa Luti na Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Kwa hiyo tunakumbusheni Waislamu, mtakuja kuulizwa katika sekta zenu. Tuna vijana wa bodaboda, tuna mateksi, kuna wabajaji, watakuja kukuulizeni, bwana una maoni gani kuhusu haki ya binadamu? Si inafaa mwanadamu awe na uhuru wa kuamua maamuzi yake? Jambo hili lifikiri hatari. Tunakusisitizeni sisi ndio viongozi wa dini, mkiuliza likikufikieni jambo hili swali kama hili, wewe sema sisi jambo hili sisi hatuna majibu, nendeni kwa viongozi wetu wa dini. Waislamu leo nzuri . Na anasema Mwenyezi Mungu, wala takifu baa laisa laka bi'ilmu, usifungu usisimame kati yangu ambao kuna elimu nao. Kwa hiyo waumini wangu, wazee wangu, kazangu, wanangu, hatari na kuja duniani na maasi kama ya kikifiri, Mwenyezi Mungu ndio mwenye amuzi, hakawi anaweza kabidisha jambo lolote. Lakini jambo hili ni jambo kubwa, ni baya, ni jambo lililoendelekana. Nimesema nimemtaja rais wa awamu ya tatu, alizuia lile na alifanikiwa. Yesi ndio mwenye nchi, si ndio mamlaka? Ile meli ya Wasenge ikarudi kule kutoka si Marekani nini, wanajua wenyewe. Sasa hili jambo bado linazidi kuchochelewa ili tusikie sisi na tuonekane, je, tumejiridhia? Sasa mwanadamu huu kupitiliza kama huo haifai. Umeelewa? Sisi ndio
Mwenyezi Mungu anajua namna gani ya kuidhalilisha. Maana kile Mwenyezi Mungu anakukwaza mishia yake zao. Mungu anakufanyaje? Akadhalilisha Yesu kwa kuumba. Ikawa kitu cha kuamini hatuzungumzi jambo, nazungumzia kabeji, nazungumzia biskuti. Yako kwa ajili ya kuwa kuridhisha jambo la usembe lenye duniani, lakini Mungu atakadhalilisha haki zao. Tunaomba kwa baraka ya kima hii, Mungu atakadhalilisha haki zao. Atakadhalilisha ajenda zao. Na mwisho ile siku kwa kufunza sana, lakini mwisho tumesikia hotuba, lakini na kusisitizeni tusichoke, tusiwe wavivu na harakati zote za dini. Fursa ya kutoa sadaka, fursa ya kutoa zaka, mambo yote yamezungumzwa. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasisitiza sadaka, sadaka inaua maovu kama hadithi inazungumza. Mtu alitumia kusali kwa Mwenyezi Mungu ili aje na Mwenyezi Mungu amishe. Unatoa sadaka, Mwenyezi Mungu wallahi lazima atakubali. Na usisangae kwa jambo hili linazunguka na dunia, lakini katika kamsikiti kamoja cha bora kwa Tanzania, Afrika, kanda ya Magharibi. Mungu haangali hilo. Mungu anaweza kumsuhuma kwa mtu mmoja kwa usikizi. Akajitoa mikono, wallahi Mungu akamsuhuma. Mungu ana uwezo wake. Inna Mwenyezi Mungu ana uwezo wake. Wale wapenzi wake wakitaka jambo, Mungu anatekeleza kisa na kutaka nani? Wapenzi wake. Hajaangalia jambo. Kwa hiyo tunasisitiza mambo mengine ni mambo ya muhimu na haya kuwalea na kuwafundisha watoto wetu kutoa sadaka. Mtoto wako kule sisi kwa zamani tulipokuwa nyumbani bila ya kupa shilingi moja. Nenda na msikie kwa nini? Sadaka. Turudishe ustaarabu na utamaduni wa wazee wetu. Walikuwa wafanyi kwa akili yao. Ni maelekezo na mafundisho ya wazee na mashehe wao. Waislamu ni nzuri. Watoto wenu, wajukuu zenu, wazoesheni kutoa sadaka. Kwanza watakuwa na huruma, watakuwa na mapenzi, watasaidia dini yao. Na yale anayotoa yataendanisha mambo ya dini. Kama mzazi anampa mwanae kutoa sadaka, mzazi ana uwezo. Mzazi kafishwa, mtoto alikuwa na tabia ile. Akifishwa mzazi, ile sadaka ya maendeleo atakayofanya itamsaidia mtoto huyo ambaye umempa kuja kutoa sadaka wakati wa hauko kabaki yatima. Waislamu leo yamejengwa mashule ya kadhalika, mashule ya Islam mengi kwanza kwa yanaangalia yatima. Hizi si bure. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya Hadesa Mwinyi. Kuna watoto ambao tuna wanatoa kwa sababu ni yatima, wanasoma hawatoe ada. Sasa haya ni matunda, sasa tunapokuwa sisi wavivu hatuna moyo wa kufundisha kwa sadaka, haya ni madhara. Na sisi sikilizia kwa mshehe, ni amri na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hata ukiwa na shida, ukiwa na vitu, wallahi toa sadaka. Hata kama umekaa na mkeo miaka 20 hajapata mtoto, toa sadaka. Utasangani kwani uwezi kuangalia kisa cha Nabii Ibrahim kadhaa na anaona miaka 100. Mmeelewa bwana? Ya sadaka. Unaweza kupata mtoto, ndio sana ya. Ya kukosa sana watu, lakini kuna leo unapata mtu kule. Naelewa bwana. Na mimi nitakuendelea kula siku zile zinaitwa tuna rose na kadhalika. Nasema nikikupa zile basi wala kitu. Bali na sisi sasa tuzaona. Ndio maana